maafisa wa polisi katika jamhuri ya kidemokrasia ya kongo wametumia mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji waliokuwa wamekusanyika katika eneo la kibiashara la gombe jijini kinshasa mapema hii leo serikali ya drc imechukua hatua hiyo baada ya waandamanaji kulenga balozi kadhaa za mataifa ya magharibi katika ubalozi wa uingereza uliopo kwenye kingo za mto kongo zaidi ya maafisa wa polisi 50 walitumwa kushika doria na kulinda eneo hilo hali sawia na hiyo ilikuwa katika balozi za marekani na ufaransa waandamanaji wanalalamikia kile wanachodai ni uungaji mkono ambao rwanda inapata kutoka kwa jamii ya kimataifa na hasa mataifa yaliyolengwa rwanda imekanusha madai yote ikiwemo ripoti za umoja wa mataifa kwamba taifa hilo linafadhili kundi la m23 katikati mwa mji wa kinshasa idadi ndogo ya waandamanaji ilikuwa barabarani wakiwasha moto magurudumu ya magari katika maeneo kadhaa polisi hata hivyo waliwatawanya na hawakufika katika maeneo yaliyolenga ya balozi za mataifa ya magharibi shule za kimataifa na maduka yanayomalikiwa na, na raia wa kigeni zilifungwa jumatatu mchana katika eneo lote la gombe kutokana na hofu ya kulengwa na waandamanaji mamlaka nchini drc imeiambia bbc kwamba uingereza inahitaji kuimarisha uhusiano wake na rwanda ili kuihimiza kuacha kufadhili kundi la waasi la m 23 kundi hilo limeshutumiwa kwa kutekeleza ukiukaji mkubwa wa haki za kibinadamu dhidi ya raia mashariki mwa congo hivi karibuni lilianzisha mashambulizi kadhaa ya mabomu katika mji mkuu wa goma na kuwafanya maelfu ya watu kuyahama makazi yao rwanda imekanusha kuunga mkono kundi hilo la m23 ifuatayo ni taarifa ya maeni jones ikiwasilishwa na hamida abubakar hili tayari lilikuwa moja ya majanga makubwa zaidi ya kibinadam duniani katika kipindi cha miaka miwili iliyopita zaidi ya watu milioni moja wamekimbia makazi yao kutokana na mapigano kati ya vikosi vinavyounga mkono serikali dhidi ya waasi wa m23 lakini katika wiki za hivi karibuni mapigano hayo yameongezeka na kuwalazimu wa elfu kukimbia makazi yao kwa mara nyingine tena tumekimbia bila kubeba kitu chochote kama unavyotuona hatuna chakula hatuna nguo tunahitaji msaada wa malazi na chakula tutaishi, ya kila siku. tutaishi hivi hadi lini kila kukicha tunakimbia m23 imetuvuruga wanawezaje kuiumbisha eneo zima la nchi yetu kongo siyo yao ni taifa la raia wote wa kongo wiki iliyopita hospitali hii ya goma imeshuhudia ongezeko kubwa la idadi ya wagonjwa mundeke kandundao alitoroka kutoka mji wa karibu wa sake baada ya kushambuliwa na waasi wa m 23nimekuwa hapa kufuatia mlipuko wa bomu uliotupiga huko sake nilipata jeraha la kiuno lilosababishwa na mlipuko huo hivi sio vita vya kwanza kuwahi kuona lakini vita hivi vya m23 ni vikali sana na ni mara yangu ya kwanza kujeruhiwa katika vita kwa zaidi ya mwongo mmoja wanajeshi wanaoiunga mkono serikali wamekuwa wakipambana na makundi ya waasi ili kudhibiti eneo lenye utajiri mkubwa wa madini mashariki mwa drc serikali mara nyingi imekuwa ikiwashutumu waasi hao kwa kufadhiliwa na mataifa ya kigeni mamlaka zinaamini jumuia ya kimataifa inahitaji kufanya zaidi ili kukomesha ghasia hizo our... sote tunajua sababu ya ghasia hizi sote tunajua rwanda ndiyo inayofanya mambo mabaya mashariki mwa drc kwa miaka sasa tunajua kuwa serikali ya rwanda ina uhusiano wa karibu na serikali ya uingereza kitu tunachotaka ni kwa serikali ya uingereza kuzungumza na rwanda ili waache kufanya vitendo hivyo vibaya mashariki mwa drc m 23 na serikali ya rwanda zimekanusha kufanya kazi pamoja lakini umoja wa mataifa na marekani wanasema kuna ushahidi wa kuaminika kwamba waasi wanaungwa mkono na rwanda m23 inasema inalinda watutsi walio wachache dhidi ya kuteswa na vikosi vya serikali huku wahusika katika mzozo huu wakiendelea kurushia na lawama maisha mamilioni ya watu mashariki mwa drc yanazidi kuzorota kutoka kongo tuelekee mashariki ya kati sasa ambapo israel inasema imewaokoa mateka wawili wakti wa uvamizi huko rafa huku kukiwa na ripoti za mashambulizi makubwa ya anga katika mji wa kusini mwa gaza wanaume hao wawili raia wa israel walikuwa wametekwa nyara na hamas tarehe saba ya oktoba mwaka uliopita na walikuwa wanazuiliwa katika jengo moja huko rafa wote wawili wamepelekwa hospitalini nchini israel ambako madaktari wanasema wako katika hali nzuri hii inadhaniwa kuwa mara ya pili israel kufanya operesheni ya kijeshi yenye mafanikio ya, ya kuachilia mateka kuachiliwa kwa mateka hao kulitangazwa baada ya israel kufanya mashambulizi makali ya anga mjini rafa wakazi wameiambia bbc kwamba kumekuwa na takriban mashambulizi 50 ya anga mapema hii leo asubuhi ambapo takriban watu 67 wanaripotiwa kuuawa daktari katika hospitali iliyo karibu anasema hospitali yao haikuweza kuhudumia idadi kubwa ya watu waliojeruhiwa israel imekabiliwa na onyo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa baada ya kusema kuwa itaendeleza operesheni zake za kijeshi hadi kusini mwa gaza wakti huo watu wanaoishi katika maeneo ya kaskazini ya gaza wameiambia bbc kwamba watoto wanakosa chakula kwa siku kadhaa sasa na kwamba chakula cha mifugo kinatumika kutengeneza mkate umoja wa mataifa umeonya kwamba mapigano mapya yanayoendelea pamoja na, na kuzuiwa kwa misafara ya misaada ya mara kwa mara kumesababisha nusu ya wakazi wa gaza kuwa katika hali ya dharura ya chakula huku familia moja kati ya kila familia nne ikikabiliwa na ukosefu wa chakula agnes penda anawasilisha taarifa ya mwandishi wetu wa mashariki ya kati lucy williamson ni kwa katikati mwa vita kila mmoja akipigania uhai wanaume waliotumwa kupigania mikebe ya maharagwe na magunia ya unga umoja mataifa unaonya kwamba baala njaa inakaribia kwa kasi maeneo ya kaskazini mwa gaza huku msaada ukichuka muda kufika hii ni shehena ya kwanza ya msaada kufika hapa baada ya siku 11 ikivutia umati karibu na majeshi ya israel wanaofiatwa risasi kuwa sukuma nyuma katika maeneo ya wa kaskazini kazi wakazi wanasema watoto hawajala kwa siku kadhaa katika sehemu nyingine wanachota maji kutoka kwa mabomba ya ardhini tumerudishwa nyuma miaka 30 4050 iliyopita tunachimba maji ardhini tunayachuja kwa mchanga alafu tunayatumia kupika umoja wa mataifa unasema jeshi la israel lilizuia zaidi ya nusu ya misaada iliyofaa kutumwa maeneo ya kaskazini mwezi uliopita na kuwa utapia mle umeongezeka miongoni mwa watoto linapokuja suala la unga watu wanatumia chakula cha kulisha mifugo na hata chakula hicho cha mifugo kimeanza kuisha sokoni na watu hawakipati na kuhusu chakula kilichopakiwa kwenye mikebe hakuna kilichobaki sokoni kile tulichokuwa nacho kilikuja wakati ule ule wa siku saba za kusitisha mapigano mwanzoni mwa vita hivi na misaada iliyoruhusiwa kuingia gaza na kaskazini mwa gaza imeshaisha kufikia sasa shirika la chakula duniani wfp limetuambia kwamba misaada minne kati ya misaada mitano ya chakula kaskazini mwa gaza ilizuiliwa na Israel. This be a hili halifai kuwa tatizo la usafirishaji halifai kuwa changamoto wakati tuko eneo la lamne kuna chakula cha kutosha cha kununua katika maeneo jirani ili kuwalisha watu milioni 22 na kuzuia njaa katika ukanda wa gaza lakini tatizo ni upatikanaji yaani kufikisha chakula hicho kwa watu israel inasema inahitaji kudhibiti misaada ili kuzuia chakula na mafuta kuwafikia hamas kwa baadhi ya wandamanaji wa israel hilo halitoshi wamekuwa wakifunga vituo vya mipakani ili kulazimisha hamas kuachilia mateka wa israel huku mazungumzo ya kuachilia mateka akiendelea uaandamanaji wanataka hamas kuzingirwa misaada ina muhimu kubwa kwa gaza ila hapa wanasema hamas inayetegemea sana takriban kilomita tano kutoka mpaka wa israel ndege za ulaya zinashukisha vifaa kama dawa kwa hospitali ya jordan ndani ya mji wa gaza suluhu hapa zinajiri katika hali ngumu ndege za kivita zinazoruka juu ya gaza zinaonyesha hali ilivyo ngumu hata zinapobeba misaada badala ya mabomu